Hujambo msikilizaji na karibu kwenye taarifa zetu awamu ya saa moja. Jina langu ni Joel Munyao. Tukianza na taarifa zetu ni kwamba wasiwasi wa kiusalama unaongezeka kufuatia wimbi la kutoweka kwa watoto nchini baada ya operesheni ya kusisimua ya kumwokoa mtoto wa miaka 2 katika kijiji cha Kiuu, Githurai. Mtoto huyo ambaye alitoweka siku 3 zilizopita alifuatiliwa hadi katika nyumba moja isiyo rasmi baada ya kuonekana akiwa na mshukiwa kijana. Mwandishi wetu wa masuala ya uhalifu Jane Mutheu alifuatilia tukio hilo na analeta taarifa kutoka Githurai. Uchunguzi wa taharuki ulitanda katika kituo cha polisi cha Kiuu, Githurai mapema leo baada ya waandishi wa habari na wakazi wenye hasira kumpeleka salama msichana mwenye umri wa miaka 15 wakimwokoa kwa karibu katika jaribio la kumpiga. Kijana huyo alionekana na wakazi akiwa kando ya barabara ya Kong'ethe akilingana na maelezo kwenye picha za kamera za usalama zilizorekodi tukio la awali la utekaji nyara siku 3 zilizopita. Kulingana na mamlaka ya eneo hilo, mshukiwa alionekana akuwa amevaa fulana nyekundu na kofia nyeusi akuwa anamuongoza mtoto huyo wa miaka 2 kutoka nyumbani kwao. Baada ya mahojiano makali na maafisa upelelezi kituoni, mshukiwa alikiri kwamba hakufanya kazi peke yake, akidai kuwa kuna watu wazima waliompanga waliomlipa kutekeleza mpango huo. Yeye anapelekanga wapi watoto mkishampelekea? Hiyo mimi siku yangu kwanza ndo nilikuwa nimeondoka kaniambia hivyo. Majengo. Hapo raunda. Hiyo siku yangu pili kwanga siku yangu ya kwanza ndo akaniambia hivyo. So wewe ulienda kuiba mtoto ndio upewe simu? Na ukapewa simu? Sikupewa bado simu, sikumpelekea bado mtoto. Nilisema acha kwanza kae kwetu, sikunda matafuta ndampeleka. Polisi sasa wameongeza juhudi za kuwatafuta washirika wanaojulikana kama Fulu na Mose, wanaoaminika kuratibu mtandao wa usafirishaji haramu wa watoto. Mtoto aliyeokolewa kwa sasa anapitia uchunguzi wa kimatibabu hospitalini iliyo karibu, huku mshukiwa mdogo akiwekwa chini ulinzi mkali. Nikiripotia kutoka redio ya MMU, mimi ni Jane Mutheu. Kwingineko ni kuwa wasiwasi unaendelea kuongezeka miongoni mwa wazazi na maafisa wa elimu kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa kuhara katika shule ya wasichana ya Mbooni. Inaripotiwa kuwa wanafunzi kadhaa wameugua, hali iliyowalazimu maafisa wa afya kuingilia kati, huku uchunguzi kuhusu chanzo cha mlipuko huu ukiendelea. Kulingana na vyanzo vya shule hiyo, wanafunzi hao walianza kulalamika maumivu ya tumbo, kutapika na kuharisha mara kwa mara kabla ya kukimbizwa katika kituo cha afya kilicho karibu kwa matibabu. Baadaye maafisa wa afya kutoka serikali ya kaunti walitumwa shuleni humo kutathmini hali hiyo na kuzuia kuenea zaidi kwa ugonjwa huo. Wakati huo uongozi wa shule umehakikishia wazazi kuwa wanafunzi walioathirika wanapatiwa matibabu yanayofaa na kwamba hatua mbalimbali zimewekwa kuhakikisha maambukizi zaidi yanazuiwa. Tukiangazia mada nyingine, tunachunguza jinsi ongezeko la bei ya mafuta linavyowaadhiri abiria hapa Ongata Rongai, kaunti ya Kajiado. April imeongeza bei ya super petroli kwa shilingi 16 na sendi 65 kwa lita na dizeli kwa shilingi 46 na sendi 29 kwa lita kuanzia usiku wa manane. Kajiado gharama ya usafiri hufanya bei ya pambu iwe juu kidogo kuliko Nairobi. Mwandishi wetu George Odhiambo anatueleza zaidi. Foleni ya matatu kuelekea Nairobi CBD ni ndefu zaidi kuliko kawaida asubuhi hii na nauli zimepanda. Nimezungumza na Peter Njoroge anayesafiri kila siku kwenda mjini kazi. Walipandisha na 41 shillings, wakashusha na shilingi 10. Tena wameongeza na 46. Tunafanya hesabu ya 30 bob ile walipandisha mara ya kwanza, sasa hivi wamepandisha na 46. Hiyo ni 76 shillings kwa lita moja. Mimi nasema hivi, mimi tangu nizaliwe sijaiona mafuta ya diesel iko juu kuliko petroli. Wapanda bodaboda wanaosafirisha abiria kutoka mitaa ya Rongai hadi Stezendi nao wameathirika. Nimezungumza na Jane anayefanya kazi eneo la Masai Lodge. Mtalipa aje roni? Nilikuwa nakunywa shilingi 8,500. Saa hii nakunywa shilingi 12,500. Shwari. Yaani iko hapana. Rais ya punguze mafuta ama asipunguze? Apunguze. Asante. April inasema ongezeko limetokana na kupanda kwa gharama ya uigizaji wa mafuta. Serikali imepunguza VAT ya mafuta hadi 13% na inatumia mfuko wa ushuru wa maendeleo ya petroli kupunguza athari kwa walaji. Nikiripotia MMU Radio, mimi ni George Odhiambo. Asante George kwa taarifa hiyo. Tusonge mbele na ni kuwa wananchi wengi nchini wanaendelea kulalamikia ongezeko la bei za bidhaa za chakula, huku wafanyabiashara wadogo maarufu kama mama mboga wakisema hali hiyo ya biashara imekuwa ngumu zaidi. Kupitia
kupitia video iliyosambazwa mtandaoni. Baadhi yao wameeleza jinsi wanavyopambana na gharama ya maisha. Mwandishi wetu Sofia Miregwa ana taarifa zaidi. Katika masoko mbalimbali jijini Nairobi, bei ya bidhaa kama nyanya imeendelea kupanda, hali inayowaathiri wafanyabiashara pamoja na wanunuzi. Mamboga wengi sasa wanasema faida imepungua, huku idadi ya wateja ikizidi kushuka kila siku. Katika klipi hii iliyochapishwa mtandaoni, mmoja wa wateja anaeleza hali ilivyo sokoni. Nyanya imepanda kuliko hata bangi. Nyanya imepanda hata kuliko bangi. Wafanyabiashara hao pia wanasema gharama ya usafirishaji pamoja na upungufu wa mazao mashambani imechangia ongezeko hilo la bei. Wananchi sasa wanaitaka serikali kuweka mikakati ya kupunguza gharama ya maisha na kusaidia wafanyabiashara wadogo wanaotegemewa na jamii kwa mahitaji ya kila siku. But before fuel iende juu ilikuwa 600. Yeah, we are selling at 1,000. Unaangukia mkubwa kitu. Yes. But at 80 bob. Yeah. Na profit unapata? Unaangukia mkubwa kitu. Kwa hii 100. I'm buying 900 and selling 1,000. Profit is only 100. But before fuel iende juu tulikuwa tunapata faida hata ya 300. Yeah. Nikiripotia MMU Radio, mimi ni Sofia Miregwa. Wakazi wanaoishi karibu na mto Olekasasi wanaendelea kukumbwa na changamoto za usafiri kila mvua kubwa inaponyesha na kusababisha mto kufurika. Hali hiyo inazuia usafiri kuelekea upande wa Masai Lodge. Mwandishi wetu Atieno Immaculate ana taarifa hizi kwa kina. Kwa wakazi wengi wanaoishi karibu na mto Olekasasi, mto huo ni njia ya mkato kuelekea upande wa Masai Lodge, ambako hupatikana maduka na huduma za usafiri. Hata hivyo, wakati wa mvua kubwa, mto huo hufurika na kuwa hatari kuvukwa. Wakazi hulazimika kutumia barabara za mbali zaidi na kugharamia usafiri za zaidi ili kufika upande wa pili. Je, kufurika kwa mto huu umekuathiri vipi? Wakati mto unafurika, hatuwezi kuvuka kwenda upande wa pili. Tunalazimika kutumia njia ndefu na kulipia usafiri, jambo ambalo ni ghali kwa wengi wetu. Wakazi sasa wanatoa wito wa kupatikana kwa suluhisho salama litakalorahisisha usafiri wakati wa msimu wa mvua. Nikiripotia MMU Radio, mimi wako Atieno Immaculate. Hizi ni habari zetu za sasa kutoka chumba chetu cha habari. Kwingineko ni kwamba uhaba mkubwa wa maji umekumba eneo la Ongata Rongai. Maelfu ya wakazi hawajapata maji safi kwa muda wa siku 5 sasa. Maeneo yanayoathirika zaidi ni pamoja na Kware na Masai Lodge. Kwa sasa wananchi wanalazimika kununua maji ya bei ghali kutoka kwa wauzaji wa mkokoteni. Mwanahabari wetu Grace Nduta yuko nyanjani akizungumza na wakazi. Shughuli za asubuhi kando ya barabara ya magadi zinaonekana tofauti sana leo. Wakazi wamejipanga kwenye milolongo mirefu wakiwa wamebeba mitungi ya manjano. Ingawa malori makubwa ya maji yamefika, bei zake ziko juu mno. Mtungi mmoja wa maji sasa hivi unagharimu zaidi ya shilingi 60. Nimesimama hapa na Lucy, mfanyabiashara wa hapa Rongai ambaye ameathiriwa pakubwa na uhaba huu. Lucy, asante kwa kuzungumza nasi. Je, uhaba huu wa maji wa usiku 5 unaathiri vipi biashara yako? Hali ni mbaya sana. Ninaendesha mkawa mdogo wa chakula karibu na stage na hatujapata hata tone la maji tangu wiki jana. Ninatumia pesa zangu zote kununua maji kutoka kwa mikokoteni ya kusukuma kwa mkono. Hali hii ikiendelea hivi hadi kesho, nitalazimika kufunga biashara yangu. Huwezi kupika chakula wala kusafisha jikoni bila maji. Kwa upande wao, kampuni ya usambazaji maji ya hapa nchini imeeleza kuwa bomba kubwa la maji lilipasuka karibu na Ngong, lakini wameahidi kukamilisha matengenezo hayo ifikapo Jumatano. Kutoka MMU Radio News, mimi ni mwanahabari wako Grace Nduta nikirudisha matangazo kwako studio. Na kwenye taarifa tofauti ni kwamba baada ya kuandika encyclica wake wa kwanza almaarufu Magnificat Humanitas, Papa Leo 14 alipinga sana maendeleo katika sekta ya AI alipohutubia dunia nzima kutoka Vatican nchini Italia Jumatatu tarehe 25 mwezi wa Mei hapo jana. Papa Leo 14 alisihi kuwa utu wa ubinadamu unapaswa kuzingatiwa pamoja na utu wa kazi, huku akilalamikia kuwa sekta hiyo ya teknolojia ilikuwa inawafoka wanadamu kazini, huku haki za kijamii zikitupiliwa mbali baada ya ufafanuzi na upanuzi wa sekta hiyo ya AI. Papa alizidi kutilia maanani kuwa binadamu aliumbwa na Rabani na uzuri wake wote anapitia changamoto ya aidha kuunda mnara mwingine wa Babeli au kuunda jiji ambalo inaweza kumudu Ukristo na ubinadamu kwa jumla, huku akisingizia kuwa hakuna mfumo wa hesabu wowote ambao una moyo unaofikiana na wa binadamu.
Katika hotuba hiyo, Papa alizidi kusingizia kuwa tunapaswa sote kama binadamu kupigania ubinadamu wetu na kuwa mtindo huo unaweza kuleta utengano zaidi ya utangamano. Artificial intelligence needs to be disarmed. The word is strong, I know, but deliberately chosen because this moment needs words capable of attracting attention, awakening consciences, and indicating paths forward for humanity. Artificial intelligence already touches many areas of our lives and affects decisions that shape human coexistence. Tukisonga mbele ni kuwa mswada wa fedha wa mwaka huu umeibua mvutano mkubwa kote nchini, huku raia wengi wakionyesha kutoridhika na maamuzi ya serikali kuhusu ushuru na matumizi ya fedha za umma. Mwanahabari wetu Masi Mudhoni anatueleza zaidi. Asante sana Joel, mimi ni Hugo Masi Mudhoni nikiwa nje ya bunge ambapo mjadala wa Finance Bill mwaka 2026 unaendelea vikali. Serikali inataka kuongeza mapato kupitia mswada huu ili kufikia bajeti ya trilioni 4.8 kwa mwaka wa fedha. Mswada unapendekeza mabadiliko kama kuongeza kodi ya mapato ya kukodisha nyumba, ushuru wa simu za mkononi na kuipa KRA mamlaka makubwa ya kukusanya kodi pamoja na kufikia data za raia. Hata hivyo, makundi ya kiraia chini ya Okoa Uchumi yamekataa mswada huo. Wanasema utaongeza mzigo wa gharama ya maisha na kukiuka faragha ya raia. Wametishia kufanya maandamano na kufungua kesi mahakamani ikiwa mabadiliko hayatakuwepo. Waziri wa hali inazidi kuwa na joto nchini. Joel, hiyo ni ripoti kutoka uwanja. Asante sana Masi Mudhoni kwa ripoti hiyo. Tuelekee viwanjani ambapo sherehe zilitawala mitaa ya Nairobi baada ya Arsenal FC kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Uingereza baada ya miaka 22. Mwandishi wetu George Saitoti ana taarifa zaidi. Maelfu ya mashabiki wa Arsenal FC walifurika katika mitaa ya Nairobi kusherehekea baada ya klabu hiyo kutoa ubingwa wa ligi kuu ya England kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 22. Mashabiki waliovalia jezi ya Arsenal na kupeperusha bendera za klabu walionekana wakiimba, wakicheza na kushangilia katika mitaa mbalimbali ya jiji mara tu baada ya kipenga cha mwisho kudhibitisha ushindi huo wa kihistoria. Songamano wa magari uliongezeka kwa muda katika baadhi ya maeneo ya jiji huku mashabiki wenye furaha wakikusanyika kwa idadi kubwa wakisherehekea mafanikio hayo. Mashabiki wengi walisema ushindi huo ulikuwa wa kihisia, wakielezea kuwa wamekuwa wakisubiri kwa miaka mingi kuona Arsenal ikitoa taji la ligi. Maafisa wa usalama walifuatilia sherehe hizo ili kuhakikisha utulivu na usalama unaimarishwa huku mashabiki kiendelea kusherehekea hadi usiku wa manane. Wachambuzi wa mchezo wanasema mafanikio ya Arsenal msimu huu yameamsha tena hamsa kubwa miongoni mwa mashabiki wa soka duniani kote, ikiwemo nchini Kenya ambako ligi kuu ya England ina mashabiki wengi. Ubingwa huo ni wa kwanza kwa Arsenal tangu msimu maarufu wa miaka wa 2004 wa Invincibles chini ya aliyekuwa kocha Arsene Wenger. Na hiyo ndiyo habari yangu ya mchezo. Jina langu ni George Saitoti. Na tukielekea kwenye sekta ya burudani ni kuwa tamasha maarufu zaidi la muziki nchini Kenya limewaka tena na linatoa ujumbe muhimu kwa tasnia ya burudani ya Afrika. Mwanahabari wetu Nimrod Rono anatuarifu zaidi. Tamasha la Blankets na Wine, moja ya matamasha ya muziki yanayopendwa zaidi Afrika Mashariki, limetangaza kurudi kwake kwa nguvu mwaka huu wa 2026. Hii ni mwaka wake wa 17 tangu kuanzisha kwake. Toleo la kwanza la mwaka huu litafanyika Jumapili ya tarehe 7 Juni huko Loretta Gardens katika Moi International Center Nairobi. Matamasha mengine mawili yatafuata tarehe 6 Septemba na 20 Disemba mwaka huu. Kampuni ya Good Times Africa imetangaza kauli mpya ya mwaka huu itwayo Your Taste Lives Here, yani ladha yako ipo hapa. Ujumbe huu unazungumza na Wakenya wote bila kujali hali yao ya kiuchumi. Mpango wa mpya wa malipo uitwao Lipa Polepole utaruhusu mshabiki kulipa tikiti kwa awamu bila shinikizo la kulipa pesa yote mara moja. Katika jukwaa kuu, wasanii wakubwa wa Kenya watapiga kelele: Meja, Mutoria, Labdi, Sero, Modekai na Watendawili. Nyota kutoka Nigeria Fev naye atajiunga nawe. Jukwaa la onja la muziki wa kielektroniki litarudi pia likiwa na wasanii wa Afro House na mapiano. Mwanzilishi wa tamasha hili Muthoni Ndonga alisema kila toleo la Blankets na Wine linaanza na swali moja: maana ya kusinyika vizuri katika wakati huu ni nini? Jibu lake anasema liko zaidi ya waimbaji, liko katika muziki, chakula, nguvu na watu. Mbali na muziki, tamasha hili linabeba ujumbe mkubwa wa kiuchumi.
Soko la Onja Onja litarudi kuonyesha bidhaa zilizoundwa Kenya, vyakula, mavazi na sanaa. Wataalamu wa tasnia wanasema mafanikio ya Blankets na Wine ni ushahidi kwamba uchumi wa muziki wa Kenya unafufuka. Baada ya miaka ya changamoto, matamsha haya hadharani yanarejea kwa nguvu na yanaweza kuunda ajira na kukuza biashara ndogo za Kenya. Tikiti za toleo la Juni tayari zinauzwa kwenye tovuti ya blanketsnawine.com, na kwa wanaotaka kulipa polepole, mpango wa lipa polepole uko wazi. Hiyo ndio ripoti ya burudani usiku wa leo. Mimi Rono Nimrod, usiku mwema na endelea kusikiza MMU Radio. Taarifa hiyo msikilizaji inatufikisha mwisho wa taarifa yetu ya saa 1 jioni. Jina langu ni Joel Munyao.